zinatosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, la mwisho, Bukoba mjini wamenituma niseme hivi: miundombinu inayojengwa kutoka kule Bukoba mjini, Kagera kwa ujumla kuja mjini itarahisisha sana upelekaji na uletaji wa mizigo na bidhaa mbalimbali. Mikoa ya pembezoni mwa nchi tunapata tatizo la kuwa na gharama kubwa za usafirishaji, na hivyo bidhaa zetu nyingi haziuziki, uwekezaji kwenye viwanda unakuwa ni mgumu. Sasa wanaomba SGR ambayo inakwenda mpaka Mwanza ikamilike ili waweze kutoa ndizi zao ambao ni mazao sasa ya biashara kutoka Bukoba kwa meli kuja Mwanza, na baada ya hapo Mwanza ndizi zije Dodoma, ziende Dar es Salaam, watu wauze na waweze kununua na kufanya biashara kubwa, kwa sababu ni zao la kibiashara. Na kufanyikiwa kwa miundombinu hii ndio kutakako kufanya sisi sasa tuanze kujiona ni sehemu nzuri zaidi ya uwekezaji kwa zile malighafi na resources ambazo tuko nazo maeneo ya pembezoni. Na tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuanzia na hiyo, lakini na mengine ya kiuchumi na kimageuzi ambayo ameyafanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kwa Bukoba hatuna la kusema. Miradi ya kimkakati ambayo ilishindikana kwa miaka mingi, Dr. Samia amesema safari hii soko litajengwa na tayari mkandarasi ameshapatikana, stendi itajengwa, mkandarasi ameshapatikana, kingo za mto Kanoni ambao umekuwa ukiathiri wananchi zitajengwa, mkandarasi ameshapatikana, lakini na barabara zaidi ya kilomita 10 katikati ya mji zitajengwa kwa sababu ya mageuzi ambayo tunakuja nao. Bukoba mjini tunasema hatumdai Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu ya mambo makubwa aliyofanya. Lakini wenzangu wamesema katika elimu, katika afya, katika maendeleo ya jamii na maeneo mengine yote tumefanikiwa na tumepiga hatua kubwa. Sasa kwa sababu ya muda sintoweza kuyataja lote, lakini tunamuahidi kwamba tumeyaona na tunamhakikishia kwamba kule kwetu kula ziko za kutosha. Lakini pia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametuhakikishia usalama na utulivu wa wananchi. Moja, Dr. Mwigulu amesema ni marufuku kufunga maduka ya biashara ya wafanyabiashara, na sisi watu wa mijini biashara ndio vyanzo vyetu vikubwa vya mapato. Lakini Dr. Samia ameenda mbali zaidi. Amesema na akaunti zao tuzihache, tusiwaharas na kuwafanya washindwe kufanya biashara kwenye maeneo yao. Sasa wamenituma niseme hivi: Dr. Samia Januari tulimaliza, na mimi ndio kijana wao ambaye wamenituma nije kuyasema haya. Wanasema wale wote wanaotaka kuja Bukoba mjini kugombea wanaulizwa, unataka kuja kufanya miujiza gani ambayo Biabato na Dr. Samia hawajafanya? Kama una miujiza mipya kule upaache, kwa sababu sio pa kuchezea. Kwa muda mrefu tulitamani kusonga mbele na njia inaonekana, na wamesema umri unaruhusu, mimi natosha, na naamini wataendelea kunipa nafasi tena ya kunituma kuja kuwawakilisha hapa. Na nawatakia heri wenzangu wote, tuende tukakamilisha haya machache ambayo tuko nayo. Dr. Samia lake limeshaisha. Oktoba Bukoba mjini tunatiki, tunamsubiria aje kuzichukua, alafu turudi hapa Novemba kwa ajili ya kwenda kuendelea na mambo mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuyasema hayo nawashukuru wote na nawatakia heri na Mwenyezi Mungu atubariki, na naunga mkono hoja kwa 100%. Asante sana Mheshimiwa Biabato.